wapa ni wengine toka longo tampego na nunini badum konyota logo. Best drop on unamsikiza sasa madiwa city shakubali wewe ni nani sasa unaweza nita Vietnam vile na watesa na kiasi mpaka wewe pole rudi kwa kanisa yule kwa mnoma hata kama sija hosa bado ni ngori Mungu sio na producer lakini na worry already ni shop na usio na vipusi.